Hiyo pahali kunaita Gorokarao. Hapo niko na ni susu yangu wako hapo na nimemsalimia sana. Ni my fan number one. Soso. Kwaje? Sio lazima unamsalimia Kristo ukisikia mtu wako mtaa fulani unamgotea. Ni kweli. Yeah. Okay, safari imekuwaje? Imekuwa salama. Tunashukuru. Thank you. Okay, leta maneno. Najua uko na maneno mingi. Maneno nayo, sitafadhali. Lazima unapatana na mambo kama hayo. Ya Kristo kufanya na kuwa mwerevu. Soon kama ulitoka kwako. Nilitoka, mimi nilienda nikachukua nguo zangu nikatoka na nikaenda sasa nikachana tu na hiyo maneno juu, nasikia tu roho yangu tu vibaya, nasikia tu naumia. Nasikia tu nimekasirika. Nikatoka kwa hiyo boma na nikaenda. Tofauti da. Naweza kuongea na Dan. Hata Dan sijaweza, okay, sijaweza kumuongeza ile kumuelezea venye kulienda ama nitoka huko kwao. Kwa babake sijamuelezea. But nitakuja kumuelezea tu. Kwanza ninataka kwanza kunitulie nijue venye nitaongelesha mtoto wangu. Sitaki nimuongeleshe nikiwa na hasira. Sababu inauma. Inauma sana zaidi. Na what can you say kulingana na hii mambo penye imefika? Inauma, imefika. Mimi naendelea tu kuchanganyikiwa. Ndio nashindwa nitasema aje. Nikiimagine, yani nimekaa na mtu. Nikwambia sitaki kukuona tena. Nilikwambia sitaki kukuona tena wewe. Nilikwambia aje. Nilikwambia sitaki kukuona. Wewe ni mzinga sana, wewe ni mzee wa ila gani? Hebu niondokee wewe. Nilikwambia sitaki kukuona. Unasikia? Toka maisha yangu kabisa. Sasa sasa hii ni nini? Hii ndio nataka kunionyesha wewe. Mimi ndio nimemwambia. Hii nini? Usiingilie. Unamwambia nini? Unamwambia una haja yake inapitia? Si nikukuu tulikuja kuongea. Unamwambia nimwambia nini? Yes, my good people, welcome back to Senior Dev Show. Kama kawaida, watu wangu wa power. Mimi nikiangalia watu wangu naona niko na watu wameweza kunitembelea. Nilikuwa nasuluhisha kesi yenye ilikuwa hapo Berene. I think kama umeweza kuwatch the previous videos utaweza kuona. Nikasikia mlango imegonga gongwa na mimi ni nani? Nikasema it's okay nifungue ndio nikaweza kupata sijui nitamuita nani. Jina yake inani confuse. Wacha kusema hivyo wewe. Tulia mzee. Wacha kuzungumzia hivyo wewe, mama kara hiyo. Ni nini? Wewe unataka unstaki kuona mbele yangu. Unstaki kumuona mbele yangu. Shida ni nini? Ngoja. Kwani kuna shida gani kuona mbele yangu? Huyu aliuza mtoto wangu. Mimi ni wewe. Someshe. Mzee. Mimi ngoja. Ngoja. Wacha. Ngoja huyu nararua sasa hivi. Sasa unaniambia shida ni nini bana? Sasa nifanye nini wewe? Mzee tulia kwa basi niko. Mimi nimetoka Nyandarua. Mimi nimetoka Nyandarua. Sahi. Nimefika hapa Nairobi. Nasikia mtoto wangu anaita mwanamke mwingine. Mwanamke mwingine baba. Hii nini sasa mnataka kunionyesha? Sasa ni nini? Huyu nararua. Huyu nararua mimi. Huyu nararua. Babaka. Huyu nararua huyu. Hapana. Usiniletee hiyo mdomo, angalia. Mzee, si tulia tu. Hapa kutakufa mtu. Leo hii. Sasa mimi nataka ushuruhishe hii kesi tumalizane leo. Huyu hata kwangu asikanyange. Mimi Nairobi nimefika saa hii. Nasikia mwanamke mwingine anaitwa mama na mtoto wangu mimi nimelea na nimesomesha. Kwa nini tena? Mzee. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini sasa mnaniambia? Mnaniambia nini? Mimi niko na hasira. Nimeuza mbuzi zangu, nimeuza ng'ombe zangu. Kachi ni tuone. Nisomeshe. Sasa mnaniambia nini? Ninauza mbuzi zangu, ng'ombe zangu zote. Shida ni nini? Nisomeshe hiyo mtoto. Okay. Sasa ni nini? Mnaniambia nini? Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini? Baba Karen, kachi ni tuongee maneno. Wewe toka mbele yangu. Toka mbele yangu kabisa. Kachi ni tuongee maneno. Toka mbele yangu wewe. Kachi ni tu. Mimi usiniletee hiyo maneno kwa nani. Huyo nitachinja. Sasa wewe unafanya nini mbele yangu? Toka mbele yangu. Sasa ni nini? Baba Karen, tulia. What is happening? Tulia tuongee maneno, tujue shida iko wapi. Mimi nimelea mtoto. Nimeuza mang'ombe zangu. Huyu ni Baba Karen. Huyu ni Baba Karen. Nimeuza ng'ombe zangu. Nimeuza mbuzi. Nimesomesha mtoto mpaka hizo. Mtoto akasema ameenda kwa aunti yake Nairobi. Ameenda kwa aunti yake. Tena mimi kusikiza maneno, nasikia ati mtoto wangu anaita mtu mwingine baba. Hivyo venye umeona hata mimi nimechanganyikiwa anaitwa mama Baba Kare. Sasa wewe unaniambia nini? Sasa wewe unaniambia nini?
Venye umechanganyikiwa hata mimi niko hivyo hivyo. Mimi usiniambie maneno kama hiyo. Usiniambie maneno kama hiyo. Unaweza keti tuongee, nikueleze. Tuongee. Ngoja wewe, hata wewe ufai kusimama mbele yangu. Ufai kusimama mbele yangu hata kidogo. Mimi niko na hasira sana. Mimi kutoka Nyandarua. Nimepita hiyo kaunti zote nikakuja mpaka hapa Nairobi. Sasa wewe unakuja kuniambia nini? Nini unaniambia mimi? Unaniambia nini? Okay. Baba Karen, siukae chini tuongee maneno. Venye umechanganyikiwa hata mimi nimechanganyikiwa tu hivyo. Hata mimi nashangaa. Kwani mtoto Sasa wewe umechanganyikiwa na wewe ndio ulipatikana mtoto wangu. Wewe umepatikana mtoto wangu kwa shetani. Si tumeishi na wewe. Umepeana mtoto wangu kwa shetani. Si tumeishi na wewe. Angalia wewe umeangalia umeabudu mashetani mpaka wewe unapatikana mtoto wangu. Hapana, si umejua mimi ni nini shida nini Baba Karen? Hapana, si unajua mimi ni mama kanisa. Mzee. Hiyo. Kwa nini na? Unaniambia mambo ya kanisa nini? Kwa nini nabadilika sasa? Kanisa ndio iko na maneno ile mbaya sasa. Hapana. Baba Karen unanijua. Na siri kuna makanisa hata zinajitambulisha. Na siri zangu zote. Mimi hata kutoka huyo mtoto wangu aende. Si huyu kwangu. Haumtaki. Si mtaki. Baba Karen, wacha. Wewe ni ondoka mbele yangu. Ndio ondoka mbele yangu wewe. Mzee, si ukete chini basi. Ondoka mbele yangu. Wewe mama. Wewe huyu mama. Hapana. Si huyu mama. Baba Karen, nashukuru. Wewe huyu mama, tulia nikwambie. Wewe huyu mama sasa hivi. Tulia nikwambie. Wewe nakurarua hapa. Tulia nikwambie mzee. Nakurarua hapa wewe. Angalia na kurarua rarua hivi. Tulia nikwambie mzee. Najua iko hivi. Unaweza keti chini nikueleze tafadhali. Kaa chini. Huyu namrarua rarua hivi. Achana bibi. Leta hapa. Leta huyu bibi. Bibi hana makosa. Leta huyu bibi. Bibi hana makosa. Huyu namrarua rarua. Sasa unaniambia nini wewe? Hana makosa bibi. Hii sio kesi tuna kesi hapa. Hii kesi tunakesia kaburini. Sai. Ai Baba Karen, sasa ni mambo gani hizo umeanza kuongea? Sai. Hizo ni mambo gani? Unaweza tulia liko. Juu kae chini tujue shida iko wapi mtoto wetu. Hii kesi ni kaburini. Sana bila kutuongea. Unaweza kaka tunamka Baba Karen mimi. Mimi hata niko na shida. Niko na shida hata ya kifua. Kaa chini. Mimi kama ni tesa. Tetia. Hii. Wewe. Kwa nini hukueleza Baba Karen nini kunaendelea? Kwa nini unaniambia? Hii, unajua hii ni mambo mabaya. Acha nikwambie. Usiblame hiyo hoyo. Please. Huyu unararua rarua sana. Okay, mzee, acha nikwambie. Naitwa Senior Dave. Na kulingana na mimi niko. Elezea maneno yako haraka haraka. Okay, nikitaka nikwambie. Ndio nimalizane na huyu. Unijue sina ubaya. Pea Baba Karen. Baba Karen ni maji bana. Reza maneno haraka haraka. Haza huyu. Ai Baba Karen. Sisi tunayo maneno kuna. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Najua si vizuri hiyo by the way. Mzee, acha mimi. Mimi hata niko na shida ya sukari. Niweke hii hapa. Acha na maji. Mimi hata niko na shida ya sukari. Ah, kupandisha presha yangu. Hapana. Usifanye. Hapana. Direct, hebu chukua maji yako. Chukua maji yako. Hey, wewe. Unataka maji? Unataka maji? Unajua, acha niseme venye iko. Baba Karen, mimi nataka nikwambie. Nataka nikusikize na unisikize tafadhali. Nataka tu at least hata utuambie Karen Wanjiru, ni mtoto yako. Ameenda wapi? Ameenda wapi? Ni mtoto ameenda wapi? Yako wapi? Atueleze. Sahi, atueleze ndio. Acha basi. Usikize atueleze. Sawa. Si ni sawa? Si nataka tu bibi yako akueleze. Anieleze. Hapana, usimpige. Dai. Anieleze. Mtoto wangu ameenda wapi? Uli mzee. Sema sahihi haraka. Si umuelezee bana, hakupiga. Acha atakoza mke yako. Usitueleze sahihi. Baba Karen, siwache basi nini? Elezea maneno. Mambo gani unafanya kwa nini? Elezea maneno. Si Karen tumekuwa tukiishi kumpigia simu. Anasema anakuja. Karen hakuji. Akuji. Karen alituambia ameolewa. Akuji. Hakujangi, si ndio? Ushainionyesha mahali ameolewa. Si nimekuonyesha. Si ameishi kusema ataleta bwana na hamletangi. Hmm? Atujui pahali yake. Yaani mali yangu unataka ipotee hivyo? Hapana Baba Karen. Yaani mali yangu unataka ipotee hivyo? Hapana Baba Karen. Please, usifanye. Mimi mali yangu fanye hivyo tafadhali.
Eh? Kaa hapo ueleze. Kaa hapo ueleze haraka haraka. Sasa mimi Mama Njuguna alikuja akakuja nyumbani. Akaniambia Mama Njuguna ndio nani? Ule rafiki yangu kule nyumbani Nyandarua. Okay. So unamkumbuka, unamjua? Unamjua. Sasa akanionyesha kwa nini kwa simu yake. Akanionyesha Karen akiita mama mwingine. Mtoto wangu. Baba. Mtoto wangu. Anaita mama mwanamke. Sikia sasa. Mtoto wangu. Huyo mama mwingine. Baba Karen, sikae chini nikuelezee maneno yote. Hapo. Tati haraka haraka. Mtoto wangu. Anaita mama. Mimi nilimuona kwa usimu ya Dave. Nilikuwa naonyeshwa na huyo. Mtoto wangu. Sasa mimi nikasema wacha nifuge safari nikuja wapi? Mtoto wangu. Aniambie shida ni nini mtoto wangu namuona. Kwani hukumwambia ukikuja Nairobi? Mimi nimwambia tu nimeenda Nairobi na rudi. Sikumwambia kitu. Wiki mbili hayuko kwangu. Wiki mbili hayuko kwangu. Aliniambia wapi? Lakini si nilikwambia naenda Nairobi lakini shida ni sikukwambia naenda kufanya nini? Nivenye siku nataka kukupea stress. Mama nimfanya. Mama nimfanya nini mimi? Mama nimfanya nini? Baba Karen suka chini tuongee. Mama nitakaruhusu. Baba Karen usinichape. Unakula na meno sahi. Aki Baba Karen usinichape. Wewe unakula. Karen anakuja. Usinichape Baba Karen. Karen anaingia hapa sahi. Mtoto wangu ingia hapa. Wacha Karen anakuja aseme ukweli. Mtoto wacha akuje aseme ukweli. Hii tiwa mtoto. Mama nitakaruhusu. Tunataka nikae chini kwanza nikueleze kwa yam unieleze who you are utueleze wewe ni Baba Karen ni kiaje at least kuelewe. Na wache hasira. Dev mwambie awache hasira. Sasa hakuna haja ufanye. Kaa chini tuongee. Usifanye kitu utafanya ulie baadaye tafadhali. Unakumbuka ule mzee aliua watoto wake na huyu nitamaliza na familia yangu yote mimi. Tutaenda jela bwana. Hapana hapana mzee. Naweza ngoa hizi tabu zangu. Hizi naweza ngoa. Mbona uwe baba? Kwa kwapi uwe mama? Sasa mbona uwe? Wakati chungana na mimi sana. Kaa chini tuongee. Kaa hapa ueleze. Sasa usijaribu kumwona. Kaa hapa ueleze maneno. Sisi tunatafuta Dave naona unang'aa sua. Mbona uwe? Aeleze maneno. Wacha nikuwe. Umemaliza maneno yako. Wacha tuite Karen na kuja. Hata sikuito. Kwanza ninataka uniambie. Wewe ni wewe umelea baba Karen kutoka akiwa mtoto mdogo. Huyu mama. Na huyu mama na yeye mimi nikalala na yeye mimi akapata mimba. Kwanza alienda hospitali alikuwa na mashida mingi sana. Karen alitumia pesa yangu mingi sana. Huyu mama amefanywa hata CS. Alipitia CS. Nikauza ng'ombe zangu zote. Atoe mtoto. Atoe mtoto sasa hivi. Okay, mtoto ako. Acha ni promise mtoto penye yako ako sawa. Kitu tu naomba ni at least tuweze kuzungumza bila hasira. Kwa sababu hata nikiita mtoto hapa, tulia Baba Karen. Tulia. Hasira ni ya nini? Mtoto wako. Hapana, sasa hivi kama mtoto anaweza kuja sasa hivi. Tuelezane. Kwanza tuongee maneno, alafu mtoto baadaye atakuja. Eleza maneno yako. Ulisema umesema aje? Si nimesema Karen atakuja. Uy. Unalalua. Karen. Punguza hasira. Huyu unalalua sana. Unajua wewe mwenyewe ni mgonjwa. Punguza hasira. Huyu unalalua. Sasa unataka nini tukitoka hapa twende hospitali tena? Wewe mama unalalua. Unataka tutoke hapa uende hospitali? Unajua ile mambo iko hapa si bibi yako mtoto. Tafadhali. Mimi nataka nikueleze how I met Karen. Hako wapi mtoto? Karen najua kwenye yako. Na nikimuita atakuja. Nataka kwanza uniambie umelea mtoto wako kwa tabia mbaya kwa nini? Hata kama unapigana. Kama siketi chini nikuelezee ni kwa nini nakwambia umemlea na tabia mbaya. Sawa. Mimi nataka nikueleze. Mtoto wangu nimelea na jeira inastahili. Unaona venye walikuja Nairobi, huyu akasema aende kwa aunti yake Nairobi. Aende kwa aunti yake Nairobi. Maneno ya Karen hata tukiagana kwa nyumba kwa boma tuliagana vizuri sana. Tuliagana na Karen na tukaambia naye akaniambia tadi mimi nimeenda kutafuta. Mimi naenda Nairobi nimtafutie nyinyi. Tuliagana hivyo. Mama Karen alisema hivyo.
Nyukuli alisema. Alisema hivyo. Mm. Naenda Nairobi nimtafutie. Mtoto kwenda kwa sister ya ya bibi yangu. Kwa nini ulikubali mtoto waende awatafutie badala kumwambia aende atafutie? Unajua hapo ulikosea. Sasa ile kitu iko. Mtoto amekwambia anaenda kuwatafutia. Sasa ile kitu iko. Alienda kujitafutia. Wacha nikwambie. So vina mlimtuma. Mimi msinipandishe pressure tena. Kaa chini. Mimi msinipandishe pressure tena. Baba Karen. Unataka kunisikiza sasa nitakueleza aje. Pressure msinipandishe tena. Kaa chini. Kaa chini tuongee maneno. Baba Karen. Unataka tena kurudi hospitali. Kaa chini tuongee. Nitoka hasira. Eh, hey, wewe umeishi kwa akiwa mgonjwa. Hmm? Kaa chini tuongee. Maneno yangu. Maneno yangu ni mbaya sana. Angalia kwa kijiji. Nasikia tu. Karen anaonekana kwa TV. Anaita baba mwingine baba. Anaita baba mwingine, mama mwingine, mama. Sasa hata mimi sijui shida iko wapi. Mama sijaeleza shida iko wapi. Shida iko wapi? Mimi sijui shida iko wapi. Karen ni sahihi kwa nomo. Mama watatu. Ako na baba watatu. Elezea mashida. Elezea hiyo shida yote. Mimi sijui shida yoyote. Nimekuja hapa kwa Dev ndio atunini, atuambie ukweli. Hmm? Juu pia Karen. Dev unajua wana mtoto wangu? Karen mwenyewe tumeona. Unajua wana mtoto wangu? Eleza maneno ya mtoto wangu Dev, hata angalia mimi nitammaliza wao nyinyi wote. Eleza maneno ya mtoto wangu. Iko hivi. Kama si hivyo hapa natoka hapa kama nimemaliza kila mtu. Bakare. Kila mtu hapa anaisha. Hiyo ni mambo gani umeanza kuongea? Hapa kila mtu ana mimi namaliza kila angalia kuna watu wengine na hapo. Punguza hiyo hasira, acha kuongea maneno zingine ambazo sio mzuri. Kuna watu wengine na hapo watoka. Mimi naacha hapa. Hapa naacha kama nimemaliza kila. Ah, hiyo sio maneno mzuri, punguza, nyamaza. Hiyo si. Bevu unajua maneno ya mtoto wangu? Mzee, mimi sina ubaya. Wewe kijana unajua maneno mdo ama wewe ndio uko na mtoto wangu wewe? Karen nako. Wewe ndio uko na mtoto wangu wewe? Ah, achana na yeye mtoto. Wewe ndio uko na mtoto wangu wewe? Ah, Karen atakuja. Mtoto wangu wako wapi? Mtoto wangu wako wapi? Mtoto wako wapi? Acha nikuje. Karen atakuja. Hebu nimweleze kweli. Sawa. Mimi nataka nikuonyeshe mtoto wako kwenye yako eh. Najua ni poa nikuonyeshe kwa sababu unaweza afanya kitu. Mtoto wangu wako wapi? Acha nikuonyeshe mtoto wako kwenye yako. Wewe kwa nini ukumweleza? Sasa amenipigia simu amekuja Nairobi. Wewe unganieleza maana na mtoto wangu wewe. Na ndio maana yake nikakutafuta nikakwambia baba Karen ameshakuja. Najaribu kumwambia ananiambia hapana tunaenda huko kwenye nilikuona huko. Nikamwambia basi twende. Haya nimekufikisha. Haya na mbona mtoto anakosa? Ako wapi? Siumulize. Wewe toa mtoto wangu. Sawa mzee. Mtoto wangu mimi napa. Ngai. Sio nisikize tu tafadhali. Toa mtoto wangu saa hii ama tumalizane saa hii hapa. Hii studio tunamalizana saa hii, toa mtoto. Angalia mtoto wangu ndio nataka. Sidi hawa mtoto wako baba damu. Baba kali kama huyu mtoto wako sio unaona ndiye huyo. Sidi ya huyo. Ni kali. Si alikuwa hapa. Hebu ona hii. Usizungushe kali. Hii ni kate. Sidi hiyo hii. Si utulie nikueleze. Nimekuwa drama. Sasa hapa hapa sasa hii unanionyesha hapa kuna mabishano kunaenda aje inaenda bwana yake huyu ndiye sasa amemtafutia mama mwingine na baba mwingine huyu ndiye na mama mwingine alitoa wapi baba mwingine ametoa wapi baba kali nieleza wewe baba mwingine mama mwingine si mama mwingine kaa chini tuongee maneno baba dada baba kare sijakuonyesha mama mwingine nimekuonyesha mzee wake bila ama bwana yake ukae chini nikueleze tafadhali sikuwa mpole tu ukae chini tuongee maneno ndio tujue shida ya mtoto wetu atakujia wapi ama imekujia wapi shida iko wapi sasa tukishinda hapa tukibishana bishana unaona hata kwa boma huyu ameishi kunijibujibu wewe unanijibu kama nani unanijibu kama nani waka na kujibujibu hivyo. Sibasi. Hata kwa boma. Nitamwambia aje. Mama Karen, mimi takataka kabisa. Nitafutie panga. Wewe. Huyu nimalizie. Mzee. Hapa kuna panga. Kwa nini fuje sasa? Hapa kuna panga. Sasa ukae chini tumalize maneno. Okay. Leta huyu. Leta huyu mama Karen hapa. Mzee. Leta huyu mama Karen hapa. Hey. Mzee, hapana, hapana usipigane hapana. Usipigane. Jana nitakurarua. Kijana nitakurarua. Kijana nitakurarua. Mtoto wangu wako wapi?
Mtoto wangu wako wapi? Kijana anataka kula dua. Mtoto wangu wako wapi? Tupige. Baba Karen, tulia ndio tujue mtoto wetu wako wapi. Sukae chini tumalize hii maneno. Twende nyumbani. Ndio twende nyumbani na mtoto wetu. Sasa ukianza kusumbua hivi shua litafaidika. Ng'ombe tumeuza. Hata wewe sasa hata wewe umekuja sana ala. Ng'ombe. Huyu bibi yangu analisema. Tusaidika aje. Kama hizi ndio drama zenye umekuja kufanya hapa. Tumekuja kutafuta solution na wewe unakuja kuharibu. Kuharibu. Kaa chini tuelezee maneno. Tujue mtoto wetu wako wapi tuone naye. Mtoto wangu wako wapi? Sasa si ukae chini tujue maneno. Hapa kutaharibika. Hapa maneno yataharibika. Kutaharibika jambo. Unatusumbua. Kutaharibika jambo. Sikiza nikwambie. Mama Karen, tunaelewa ni uchungu ya mtoto. Unasikia? Lakini ukae chini tujue maneno iko wapi. Mwenye unaumia kwa roho hata mimi mwenyewe naumia hivi. Unajua acha nikwambie, unajua unakosea. Juu uchungu wa mwana ujueni mzazi, si baba. Ngoja kidogo. Unasikia mzee? Ngoja kidogo. Hapa tunakutana vita sana. Hakuna mambo ya kupigana hapa. Hapa the issue hapa ni mtoto wetu. Kachini tujue mtoto wetu wapi. Tunaenda na yeye nyumbani aje. Mnanielezea nini? Sasa ukianza hizi drama shuali. Mnanielezea nini? Mnanielezea nini? Unajua huyu Karen ana shida hapo ukisema amesigiziwa ama inasemekana kuna vitu za wenyewe ameiba. Vitu za nani? Za huyu bwana yake. Na una shida ukimtetea ukisema unataka kumuona. Karen nimemrea na njia mpaka shamba yako. Karen nimemrea na ile njia inastahili. Sasa nakwambia kama umemrea na jinsi inastahili kwanza unafaa usikize hii kesi. Ukuje tutafute justice. Nyandaro mimi angalia. Mandizi yangu nimeuza yote. Nyandaro hakunaga mandizi. Kila ama ilianza kumea huko. Yashanga. Mzee waacha hizo bwana. Hai. Unafaa ukae chini kuongea vizuri. Sasa ya Muranga Kirinyaga huko. Naget. Sasa Karo nani hajui ni mawaru? Ni waru iko huko uliuza, si madizi bado kujichanganya. Unaona sasa unanichanganya akili. Huyo mtoto amenichanganya akili mpaka tukae vizuri mzee. Shamba mzima. Reze. Vinakuenda. Sina def. Nikakata shamba ya baba yangu. Atulia, tujue shida mtoto wetu tutampata wapi tuone naye. Nikakata shamba ya baba yangu. Sasa ukishinda ukipiga kelele. Nikakata shamba ya baba yangu. Nikakata shamba ya baba yangu ndio nisomeshe. Hapa shida ni mtoto. Achana na mashamba sasa, shida ni mtoto hapa. Alishasoma. Tu nini mtoto tuone naye nyumbani. Si una blame your wife. Wacha ni kuitia ile group inasema Karen ni mtoto wao. Si ndio? At least muso. Eh. Mtoto akikuja hapa sasa aseme anataka nani ama mimi sijui. Sasa kazi yake ni kupiga hapa kelele. Basi mchangane pesa, tufanye DNA. DNA mimi nilisema nitasimamia. Wacha. Nitasimamia DNA. Wewe wacha hiyo maneno uko nayo wewe. Si ndio? DNA inafanywa nini? Sio mama anasema ni. Kwa hivyo wewe, Karen, venye ulikuwa unaenda kutembelea sister yako Nairobi. Karen ume Hapana. Ulipata na huko nje? Hapana. Ulipata nje? Huyu mama mwenye anasema ndiye mama Karen. Ngojea, si ulipata nje? Ah, ngojea. Baba Karen, nini si ngoje uambiwe maneno? Huyu usifanye nini? Kuna mama mwenye anasema ndiye mama Karen. Na mimi ndiye mama Karen. Si tufanye DNA tujue mtoto ni wa nani? All in all atatoka kuwa mtoto wetu. Juu sisi ndio tuliemzaa. Si kuwa patient. Kitu mimi nitafanya. Nitafanya hivyo. Wacha ile group ama wale wazazi wanasema ndio wenye Karen. Wakuje. Nataka niwaone hapa. Wakuje. Nataka niwaone hapa. Mimi nataka hao wazazi wanasema ni wa Karen. Na Karen mwenyewe akuje mpaka hapa. So guys, watu wa kawaida watu wangu, mimi naomba tu tuweze kutafuta mzee Baba Dan na mamake Karen mwenye anasema ndio Elon Brown. Wacha akuje tu confirm. Sababu mimi sitaki hivi. Unakuja unakaribu hata upige bibi. Can you imagine? Sitaki kusikiza kenye kinaendelea kwa studio. Kwa nini hutaki kusikia? Naenda kukueleza hutaki kunisikia. Mimi niko na hasira ya mtoto wangu. Sawa, wacha basi. Hivyo venye unasikia hata mimi mwenyewe nasikia hivyo. Unajua inaonekana. Kwani mimi mwenyewe naweza kuwa na nimefanya. Lazima huyu ni mtoto wangu. Huyu ndio aliitikia huyu mtoto aende Nairobi. Huyu wadogo. Sio ana. Mimi nilikuwa tu nimesema tu nimesema asiende Nairobi. Aingie course. Akasema aende Nairobi. Akasema aende Nairobi. Huyu lazima nimbremi. Lazima nimbremi. Na sikatai. Lakini hapa kuna mmoja anasema ndiye mama Karen. Na mimi ndiye mama Karen. Akuje. Akuje tufanye DNA tujue mtoto ni wa nani. Yeah. Only know atakuwa mtoto wetu. Yeye anataka sasa tukitoka hapa tuende hospitali tukafanye nini? DNA. Hospitali tunaendea nini? Mtoto ni wangu. DNA. Kwa
nini uko nini wa kuelewa maneno? Hospitali tunaenda kufanya nini? Mtoto na ni wangu mimi kujizali. Na sasa kina, kuna huyo mmoja anasema ndiye mama Karen. Aitwe aitwe hapa. Basi atakuja. Aitwe hapa. Sikuwe mpole. Ngoja wanapigiwa simu na. Sasa mnaniambia nini? Angalia kijana nitaku vunja hizo mbavu. Dave, na ndio maana yake siku anataka kutoka na yeye huko ushago tukuje na yeye hapa. Juu ya hii kisirani yake. Nitakuvunja hizo mbavu. Kuwa mpole. Nitakuvunja hizo mbavu. Haya, wewe unijui wewe. Wewe. My good people, mimi sitaki kufunja mbavu. Itabidi tumekojea. Mama mmoja anasema ndiye ameza. Karibu.